Rudi tena kwa Aucho. Kibwana Shomari. Yakuba Sonye. Yakuba. Cheza na Moloko. Amepita huku Juma Shabani anaingiza ndani kule, cheza nzuri anaondosha KMC. Gonga Yaniki. Faisal! Pisto kalala mayele. Pisto kalala mayele. Watu wanaambiwa muda bado na wengine wanasema ndio tumeona. Watu wameamka shamba zinarindima. Yathmani Sheva aligonga kichwa ya Niki kamkuta Faisal Salum. Pengine hiyo imembabatiza Mayele, lakini shuti ni la Faisal na kwa uelekeo tatambua kama kulikuwa na reflection yoyote katikati ya dimba. Faisal cheza na Yakuba. Kibwana amepita Mayele. Amewahi mwenyewe. Faisal. Faisal.